penalti katika mechi yao dhidi ya Manchester United Jumatatu usiku. Je, Wolverhampton walifaa kupewa penalti katika mechi dhidi ya Manchester United Jumatatu usiku? Sema nasi kwenye mitandao ni kote kote, lakini kabla ya kupitia jumbe zako naomba tunipitie takwimu za mechi hii tuone jinsi mambo yalivyokuwa upande mwingine, manake lazima pia tuangalie ufundi wa hii mechi ilikuwaje, hata licha ya United na Wolverhampton bwana kuonyesha ukakamavu mkubwa, safu ya mashambulizi, safu ya kati na hata kule katika safu ya mabeki. Takwimu basi zinakaa wima kwa ajili yako, mbona nitumie mato wakati wino tunaweza uandika nao bwana. Hapa umilisi ama wanasema kwamba ball possession, United waliweza kumiliki mpira hapa kwa alama 51 huku Wolverhampton wakimiliki mpira hapa alama 49. Mashuti yaliyotoka hapa ni kwa kimombo tunayaita kwamba shots, ni kwamba 15 yalipigwa upande wa United alafu 23 yakapigwa upande wa Wolverhampton. Mashuti lenga ama ukipenda shots on target zilitoka 3 upande wao Manchester United kisha zikatoka 6 upande wao Wolverhampton, ikikuonyesha kwamba waziwazi kwamba Wolverhampton kimashambulizi walikuwa wima zaidi, walikuwa wazuri zaidi, walikuwa na wanapania kuweza kutoa ushindi katika mechi hiyo. Kona 8 zilipigwa upande wa United alafu hapa kona 7 zikapigwa upande wa Wolverhampton. Offside ama ukipenda kwa hapa Kiswahili waliotea mara ngapi? United waliotea mara moja alafu Wolverhampton wakaotea mara 3. 15 zikapigwa ikabu kutoka kwao United alafu 10 ikabu hizi zikapigwa upande wao wana Wolverhampton, yani hizo ni goal kick. Kadi ya manjano zilitoka 2 upande wa United alafu zikatoka 3 upande wa Wolverhampton. Kadi nyekundu haikutoka yoyote katika mechi hii ambayo ilikuwa zaidi ya kusisimua mtazamaji. Ndiyo basi takwimu za mechi hiyo ambayo ilikuwa inaandaliwa katika uga basi wa hapa Old Trafford. Nipitie tu jumbe 2-3 hivi kabla ya kusonga mbele kuangazia taarifa nyingine ambayo itakuwa inahusiana na hapa Chelsea ambao wanaimarisha nguzo yao kuna kwamba wanaweza kushamiri basi msimu huu. Nichukue tu hapa arafa moja sababu ya muda. Kuna huyu shabiki ambaye ni Evans kutoka Kirinyaga anasema hili kwa penalty wazi kwamba waliwanyima eti mchana jua likiwaka, waliwanyima hao Wolverhampton ushindi na United hawakufaa basi kutoa ushindi, penalty ilikuwa kwao wana Wolverhampton. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambayo inahusiana basi na wana Chelsea ambao waliweza kumsajili huyu kiungo wa kati na mzungumzia